wewe ni mwanafunzi na umekataa kuamka mapema usome, hautaki kusikia ushauri, lala tu, lala, ngoja, ipo siku itafika, ipo siku utakuwa unaamka mapema saa 9 ukatafute kazi ya viwandani huko ya mjengo, huko viwandani kazi ya mjengo, na utaweza kuipata kwa sababu haukuamka mapema usome. Ipo siku yaja utaamka mapema, na hiyo ndio inaitwa compensation principle.